Unataka kutoroka? Unataka kutoroka? Hapana hapana. Hapana hapana. Unataka kutoroka? Siwezi buti. Hapana. Siwezi. Hapana hapana. Watoshia hapa. Hapana. Hapana. Ingia, acha ingia hapa mkubwa atatoshea. Kwani una ingia pale? Kaa hivyo, kaa hivyo. Tenda, tenda. Kalia nini hapo? Kaa hapo. Nasubua nani? Bombavu. Mkubwa? Mkubwa twende. Kaa hapa. Mkubwa. Kaa huko mbele mkubwa. Wacha nikae hapa niangalie hii nyang'ao. Wacha director akae hapo. Director kaa mbele. Kaa mbele, uangalie hizi nyang'ao. Eh, hapa nimenyenyekea, nimenyenyekea. Ona vile nini? Nimenyenyekea bana. Washa right, washa right. Washa hapo pia. Washa hapo. Ona madam. Hii ni aibu gani? Najirudia. Mkubwa? Yeah. Fanya hivi. Yeah. Ona, hebu mliko huko nje uone vile watu wamejaa. Eh? Hebu ona vile watu wamejaa. Wamesanga. Mabe nyara gari yangu inaumia. Eh? Mkubwa? Yeah. Huku najua sana, wacha nikubebe. Yeah. Kuja. Kuonyeshe. Kuja. Kuja, wacha nikae hapo nyuma. Wacha nikusaidie hapa. Shika maiki moja hapo. Wacha tupeleke wewe. Huyo madam tupeleke hospitali. Eh? Huyo madam? Eh. Wacha tupeleke hospitali. Wewe ndo unaharibu watu wa nini? Mnarep? Wewe. Ndio mimi ni mfupi. Sio wewe. Eh? Na mpaka ile light yango ni kama mmezima. Bana. Eh? Kabebi cha mimi kabusha. Wacha isipike mwisho. Tutarudia yote. Jinga sana. Unajua makosa itajirudia. Senior? Yes. Umeona handbrake? Unajua sasa hii speed ni mingi. Hata ndio nataka. Mm. Tuende tu polepole ndio nikuonyeshe hawa watu venye tutawafanya. Sawa. Yes. Hey. Umeonyesha watu vile wamejaa huko? Umeonyesha cameraman? Eh? Hii ni aibu gani? Nyinyi ndio mnateza wana kijiji. Sindio? Bana. Tulia. Tulia hapo. Director unaona? Eh. Nataka mniambie mlianza hii kazi lini? Eh? Mlianza lini kurepu watoto? Na mumebaka wangapi? Mumebaka wangapi? Kwanza wewe. Ani wengi? Sikia huyu. Kwanza hili kwa mara kwanza. Kwa mara kwanza. Habari. Chambe. Alikuwa mara kwanza. Tumbereke hospitali gani? Lakini tuende ile level 5 eh? Yeah. Nini aibu inakaaje? Ana bleed sana maana kama mwakia damu. Ana bleed sana. Yaani wanaume watatu surely. Three men. Three men. Nini aibu gani? Wewe unaitwa nani wewe? Ninaitwa Morio Kariuki. Morio. Kariuki. Eh? Kariuki. Kumbe hata ni Mungu ametutuma tuende huko tukaokoe. Imagine. Na hiyo kichaka tunaenda kupiga patrol mpaka mwisho yake. Mpaka mpizi aonekane. Yeye mnajua kijana ndio mpizi? Ah. Eh? Hawa najua hawa. Eh? Wanajua, si ndio? Si ndio mkubwa? Eh? Hawa lazima iko anajua. Wewe. Wewe mjui. Wacha tuende kama umjui ama unamjua. Eh? Unajua leo. Unajua? Sisi tunajua kuangalia. Si lazima utuambie. Sawa? Yeah. Yeah. Sawa. Wewe umesema uko na miaka ngapi kijana? 22. Umeanza wizi. Nyamba hapo aje. Niona nyamba? Nyamba hapo. Nyamba hapo. Yaani mna nyamba? Ni huyo mwana, sio mimi. Mna nyamba kwa gari ya serikali? Mbele. Eh? Uko mbele, si hapa. Askari. Hii ni aibu gani hii sasa? Hii ni aibu gani shughuli? Hmm? Aya, tena. Ni chupa. Oh, kuna chupa hapo. Eh, ni chupa. Hmm? Tajirudia yama. Hmm? Tajirudia. No, wewe uongei wewe. Hapana afande. Ongea angalia hapa mbele. Wewe alisema huyu. Huyu alisema sio mimi. Mbona uongei? Huyu alisema. Aya, nataka useme. Nataka tuongee ukweli. Aya. Huyu wewe umesema unaitwa nani? Kenodhia. Kenodhia mjinga sana. Na wewe unaitwa nani? John Kimotho. Kimotho. Aha. Haya. Na wewe umesema unaitwa nani? Kariogi. Morio.
Wewe ni Morio? Kajoki. Morio wa Mogoka? Ah. Eh? Unakula Mogoka? Nauzaga jaba pale kwa nawani. Unauzaga jaba? Eh. Ndio huko uko na mpaka banki. Eh? Unajua banki ni illegal. Kazi ni kuuza jamba. Eh? Unauza jaba wewe? Unajua jaba ilikatazana Mombasa? Najua mkubwa. Ilikatazana kaunti ngapi? Eh? Yamaza wewe mjinga. Kubwa ni yake toji wa mliko hapo wapate adabu. Wanemlike. Nataka upatie director wa mliko wapate adabu. 001. Ah. Yamaza hapo. Jinga sana. Nyinyi mnatuharibia nini hiyo sichana wetu hapa? Hm? Huu mtoto uko na mama yake? Shika. Hebu chambe shika mliko hivi. Hm? Shetani tu ameingia. Shetani? Nisikwepo kwanza hii ni mara kwanza bwana. Inaanza mwisho. Tunaenda kutoa shetani. Unajua kamiti? Unajua kamite prison? Gai! Gai! Tajua wajui. Kepeleke huko tawaza. Huko tawaonyesha. Tawaonyesha. Kamite prison haiko mbali. Sawa? Haa. Ini ibu gani? Haa? Wewe, wewe ulianza kurepu lini? Mimi ndo mwana yangu ya kwanza. Haa? Ndo mwana yangu ya kwanza. Mwana mnakula mwanda wazimu? Huu msichana mlimpata wapi? Ongea raka! Ndio wameniita. Eh? Niangalie kama ina record. Amekuita? Nikipita. Chakula ya bure? Si ndio? Umeenda kukula chakula ya bure? Si ndio? Ni nini? Niaje? Jamani ni kuanga ukweli mimi. Mimi nilikuwa napita nikaitu. Kazi kwa anajua ni shetani wanafanya hizi tu ya pande 7. Ah. Okay. Balai. Tukua trai. Hidu ni mnataka tu mimu ni wame msama. Mi na wame msama. Wacha kufinye finye uchupa. Unaomba msama? Na wame nasema nini? Ongea. Unajishika aje. Unaomba? Kwanza na ya mwisho. Unaomba? Unajua kuomba? Najua. Unajua kuomba? Najua vande. Hebu omba Mungu sahi. Najua kuna Mungu binguni. Omba. Usikie. Najua kuna Mungu binguni. Mimi sio mimi unaniomba. Nasikia maombi. Omba Mungu sahi. Aya. Uyu msichana ulimpata wapi? Ona, unamshika bado? Unamshika? Ai! Unamshika? Anamshika. Mkubwa si uniambie niweke gari kando kuonyesha. Eh? Unamshika? Tulia kaa hapo. Jinga sana. Na unanilalia mimi? Nakwambia mkubwa umetumwa na Mungu bana. Yaani mimi unanilalia, unanilalia mimi? Yaani hao watu wanarepo. Unanyambanyampia watu. Mkubwa chungu siangalie huko gonge mbele. Ama tuwapatie huma. Tuwapatie raia. Hapana. Hapana. Eh? Tuwapatie raia. Hapana. Zame iko hapana. Hapana. Espera hiyo. Kwa raia. Tuwapatie raia saa hii wafanye fanye. Hapana. Eh? Hapana. Tuwafanye fanye mimi saa hii. Wewe ni umesema umerepo wangapi? Sai tu. Sai. Na wewe mwingine wewe? Mimi sijawahi. Kuna mtu alishout wengi. Nataka nijue ni nani. Huyo hapo. Huyo ndo director wewe. Bana ni huko mwisho. Wewe umesema huko nyuma. Sio mimi. Ni nani? Wameanza kusalitiana wenyewe kwa wenyewe. So sema ukweli. Mimi nauza chapa pale kwa nawani. Wana ulikuwa unafanya unauza chapa. Unauza chapa hapo? Hii ni njamba hii. Hii ni njamba. Kai, wewe ngoro. Ulikuwa unajua Mungu kienda ku rap? Tajua ujui. Kai, tupeleke kamete, tupeleke ni kamete sasa. Tupeleka miti. Nafikiri kwa miti ni kuzuri. Kubwa tunaenda turundi tusaidie tycoon. Naona kwa huko. Ya kaza, wacha kutapika kwa gari bana. Anapika. Ai. Wacha. Jamaza. Jamaza. Hebu nyamaza kwanza. Kuna bloga. Sidia. Eh, anataka kutapika. Wewe. Sasa wewe unafanya nini? Unajika. Wacha kutapika kwa gari, toka. Bona huyu anatapika. Wacha kutapika kwa gari. Huyu jamaa kwanza ataenda kuozea jela huyu. Wacha nikuje na huyu. Wacha nikuje na huyu. Sawa. Saogea. Mpeleke hapo, alafu kuje na hiyo duthi kwa hapo. Sawa. Chamu, angalie. Naweza kuwa maybe yako na mambo yake. Wacha tuwapeleke hawa ndani. Tukaokoe huyu msichana. Sawa. Eh.
Yes. Wewe. By the way, huyo fani mwingine amefika? Amefika. Huyo asija akakuwa ni nini ni escape plan? Wewe. Hii ni nini yenye mnafanya? Hii ni nini mnafanya shua ni? Hii ni maneno gani? What are you doing? What are this? What is this? What are this? Uko na chanja hapa ni chanji simu. Chanja iko hapo, cable iko hapa. Jinga sana. Hebu ni wafa nani? Chukua nini hapo? Unaangalia mawe hapo mbele? Yes. Naangalia vizuri sana. Wewe, unaangalia nini chini? Hapana afande. Unahesabu makosa zako? Hapana afande. Samia. Afande? Yes. Tutafanya aje? Unaona aje tukikatia hapo kwanza? Ndio tuingie nini? Tujue venye tutawafanyia, si ndio? Hapana mkubwa. Ile kitu iko hapa. Mpaka tupeleke huyu madamu hosi. Yes. Yes. Tuende hosi kwanza. Yes. Sawa. Yes. Tumpeleke hospitali. Unajua mimi nilikuwa kwa mission yako. Mimi sikujua kama hii maneno ina happen bwana. Lakini usijali. Surely. Naitwa mambo ya Mungu. What is this? Mambo ya Mungu haina nini? Haina makosa bwana. Haina makosa. Nini kinaendelea shule? Mambo ya Mungu haina makosa. Mambo ya Mungu haina makosa. Nini wewe? Msichana mambo? Msichana mambo? Mjaribu kuona kama ataongea. Yule msichana lazima tumuokoe kwa hii shida. Ongea na mimi. Mimi sina ubaya, sawa? Mimi sina ubaya. Msichana. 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 Mambo. Sasa hii ni nini wewe unafanya? Ni maneno gani? Mbona mnafanya mtoto wa watu mpaka kwa trauma na shetani? Mtoto wa traumatized. Shetani gani? Shetani mmoja inaitwa aje? Nataka kwanza tupeleke hao Nyangao station. Yeah. Tuandikize statement. Madamu apewe B3. Yes. Tuende wapi? Tuende tumpeleke hospitali. Si ndio? Exactly. Yeah. Hao tunawaacha station, si ndio? Yes. Again bado nini? Si niambie nini side wanakupeanga unawapeleka studio. Hapana, sasa hii kwanza tuwapeleke station. Yaani ukipeleka station, ukipeleka OC. Si wanaweza kuja kubali tuwapeleke studio kuongea na. Yes, unajua lazima niongee na OC yes kwanza. Yes. Ndio akubali. Safi. Akishakubali? Eh. Unajua sasa hii Mike ako ameenda hiyo mission ya kuokoa mpizi na huko. Yes, yes. Sasa na mimi ningangane na hawa tujue venye tutawaokoa. Kweli kabisa. Lazima kwanza tuwaache huko. Unajua tukiwaacha station maybe wanaweza potea. Yes. Yes, kitu kama hiyo. Kabisa. Si ndio? Acha tuone vile kutaenda. Eh. Yeah. Tuone vile kutaenda. Yes. Yes. Takuonyesha, wewe usijali. Yeah. Hii yote ni yetu. Hii yote? Yeah. Hii yote ni yetu. Na wewe mnyamaza aje hapo nyuma? Bana wande. Eh? Hata naona champion amekuja sana nyuma bana na hiyo duvi. Ndio anakuja hapa nyuma. Eh, huyu jamaa unajua sasa anataka tusipeleke huyo akufie kwa gari na hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Kweli? Unajua inaweza kuwa ni excuse. Kabisa. Ni Mungu akona sisi. Cameraman anaonyesha vinyo serikali imekuja backup hapa nyuma. Yeah. Asifikirie kama ni mchezo. Yes, unaonyesha backup. Tuko mpaka na backup. Kwanza wako na duthi. Backup iko nyuma. Umeonyesha? Cameraman. Usikose kuonyesha watu wetu. Watu wetu ni wa nguvu sana kwanza. Serikali iko na hadi na bunduki nyuma. Yes. Saizi ni nini sasa? What is this? Ani wajaja sana. Sorry. Cameraman. Onyeshana timu mzima, sawa eh? Onyeshana timu mzima. Unaweza mteremsha kioo ya nyuma hapo aone huko nyuma. Yes. Hii lori unajua ndio ilikuwa inatumika kwa nini? Hey. Lori inakuja. Naonyesha watu lori wanajionea. Ile ilikuwa inatumika kwa ile inaitangwa nini? Jiba creeper. Ile ya kuchiba gold. Eh? Unaona serikali venye iko mekuja na duthi? Waonyeshe. Cameraman usikose.
Hizi nyang'au lazima zipelekwe ndani. Wakauzee ndani. Jinga sana. Sasa hii tunaenda station direct. Tunaenda station direct. Tuaita wachi. Acha waenda station. Kazi ni kusafisha mtaa. Yes. Acha tuingie hapa station. Ajue, wajue hatuchezi. Yes. Yes. Rekodi kila kitu, sawa? Acha tuende hapa station, si ndio? Yes. Acha tuingie. Hapa ndani, mpaka ndani. Tunaingia mpaka ndani. Hao maaskari wametufuata na bunduki. Mkubwa? Yes. Hebu shuka uniangalilie hapa. Unajua nimezoea kale kangu kadogo. Iko sawa. Nyonga hivi. Nyonga hivi. Ugua reverse. Hapo sawa. Haya ingia. Nyonga kabisa. Kuja. Wacha waingie ndani. Rekwe ndani. Kamera. Kuja. Wacha waingize huku ndani guys eh. Then tuone venye itakuwa. Si ndio? Ngupo. Hebu aje. Ndio naona. Wacha niite OCS. Sawa. Akuje watoe. Sawa sawa. Jiandikiza statement. Anyongea hapo kwanza, si ndio? Anyongea hapo. Mhm. Wacha tuingie alafu tuone. Tuingie hapo tuone OCS. Mhm. Yes. Mambo iko ni. Sawa. Yes. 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 Take. Yes.